Vile viongozi wa Mandera na Wajia na Garissa na Tana River wameungana na vitengo vya usalama katika nchi yetu kupigana na ugaidi, tunataka viongozi wa Lamu waungane. We want the leadership of Lamu from the governor to the MCA to unite and work with security agencies in the war against Al-Shabaab and terrorists. Na viongozi wachunge ulimu wao. We want the leadership of Lamu to be very careful what they say. If you are a leader and your utterances, your public statements will aid the terror groups, as a government, we will deal with that leader. We want all communities, all religions, and all leaders in Lamu primarily first to unite.